أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على ما نبي بعده. وزلين رحمة سوى يكمور إني بها نقول مليو نهيني وقتي نجون راي نفسي وريشبية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه اسمه كمكالماني وهي مونغانيو جمويا يتبراو هي لغة فرنسا فرانكومين نما بابا ناونس وهي كونغو بانيو لاحاتو نتندلوا مهشيني ومحمد علي صولي مكام رئيس زمان ريانزميا متكلزاني زي فكر زهاتو Armaizu za jiribu nsijuu mzijua unyonsi. Kabla ya abu, mamjorejei hamara ya saya. Reshelezize, kangarani sao msuiba, warijidi harmaya nsi hasons, ya hema na hatu almarhum muslim, ikao ngaromba mungu. Kaya harmaya nzi ya yaliyo, يوم مسؤولي شنبهو إن شاء الله عندنا نوانانيا وانسي يكاو وجو كرمال بهوا نبهوني لهو وانرو وين الفيديا وواتني وهاو يمهباها وننسيهاو نم جتليو ودفن زي حكي زك بنادم ومسيباو Garonda mungu tena ukaya efidia yoka jaka vina bure. Sezo nungoza uliwa, rahunu duniani, rahakhira, ikeye yengu juka uliwa hakheri, insha Allah. Ikeenge hamwa waliyo madhulum, wawe madhalimu, wajoo nesiwa, eza walazimu, biedhini lahi karimu. Watukufu wa Komoro. Ezajiri leo wakautolaze natija za heo uchaguzi wa nrabu, wa witi, wa madanganya, wa ujewiri, gamwele wao ka si wahefu nkome, kabati za rishangaza, kabati za ribiza, kabati ziri hafilishao, Njuma zili hafirisha wa harumenzi. Siri kauzili nde namna hii. Jabu ka garisikiti hawe namna nsi ya wasili. Shari kauzili nde namna hii. Habu nge zentosa za hangu. Nile kungu manila hatu. Karujua beshe wa nanyasi. Wanzimia. Bandara ileza zinu kawana ukafuti wansi juu. Lajara wasuri ka kweli kabaja jirivote mwanti juu. Shanga roto sao, haila azmiwa hao ka wakamba ngwando wavime. Wende wavimi. Wavimi izo rahama. Wavimi izo zajajirisiwa, enda mna raka uzininda. Unachali yeka hasons, gasine utayarifu, wakaya rambe, basi. Rikaza vanu, ni mapinduzi ya kiuchaguzi, ni mapinduzi ya kijeshi, ni ziadhabu, ni maisha maziro, yaliyo harmonisi hatu, nyezi mgajoto hama enga makaundu ya wasili. Upande huo, gamjamba ukaya, ikanga bomba nongo ya ristan jabisa. Nizajiri ya waze wa hensi, Susan haramaisha isu wa shangazija. Wa azimia. Wa rongoze nsi. Wa rongoze. Mabakia yonzi. Inamna ya ushawiriana. Wanru. Wahunde amani honti chuu. Gamina yakini. Ukawakau. Ufikiri. Wa azimia. Ukaribakibala. Shikomoru. Likuamba uka anru sazobo hanzania.
Sha himself yanagenti hatu mateka ajaha wanesa ukaya kabati kwa hanzani amani ya ivumu wao amani ya kaondo msujudie bangu jihonsi wala bafira ona yamba yeye ili mungu waho ubinada mkaondo ya wende saa ana rabukum al-aala zone za firaun na heni hama firaun abonge yone bado ga jukairi standa bisa enge haka haste uyatuka ustehi emavazi atustehi omwelu wakimila yatustehi dini yamba kwa mnyezi mwa mruhusu ya johi bavoti yaendelea uhi bavoti ikaomba kwa mwesele tengwe lakini ila mtu jo gazali shili awapulia majeshi ya upeu ya ujitataza eze suruaya ene ya wadharau ya wapue sheo ya wapue haina maso ya hanza wajani lifuvula hao na huwanzanisa wanao hekumo wazaliano ya boo liwasili heni bahanu yezi ya ufujari ya kanzai liwasilishi aunge ketina bibi nitwendo heshele ziza reka nasimaraya wakomori uji mifuha reka ni makungumanyo ya ulemenguni rata rawatayarisha kabli ya zinu ukaya kabati namna asumani azali ya joste hishari ya itoka ushonzi ya joste hii manadamu itoka uonzi ya joste hii mipangu itoka uonzi ya handisa daula itoni zozi la harme enafsi ya muwa hai gari ya sheli zizana ubani ukaya sisi rikawzi ndazinu ya bo gasi wa ujipanga harmazinu wa jina gasi harmo upanga gasi harmaze mbiyo wazitanziani kardarejeza zibarina majisa hatu zilakao ushababi wa nsia hatu uzone sarangu zentuza napija za tolwa ni ulamwa ibilisa nangwe nsu hila ushababi wanesa ekiasi ya utukufu wa hao nekiasi ya utayarifu wa hao wa ubadili esuraya hensi edunia kamili kwa chaka ujilindi ya kamkomori, mwana mkomori, yewa usubuti, zila yambao kaya, zeroho sijua utuafidia, ziungo, sijua uzi himisa imara, ziankili, sijua hanisa, ili riwani ya watu ni hensi ya hatu. Bashababi, wana hatu wazonezi. Iwasu ili harumida raja. Wazeleo basi na yakini waja ukawarabushi hana sika waishi ya mwa wakati wakautekeleza mama zimbaza matangazo ukaya engari kanomori rende ukaya mkomori ishi unungu ya handani harma yeye almarhum Said Hassan Said Hashim ukaya mbeboni insha Allah haduza amba hena wakati eno we handani de sheo shamanada de sheo shamanada leo sijasha urariba kabisa armoye daraja haju ya hesheo shakumo gari aminio kaza janibu za siasa zonzi gari aminio kaya maulama wa dini kau nusia hao liono isha masha hao Sahema hatibu, waese dua, waonesa mpango waha wajuhanza wajane lefuvu, na ukaya wanruwa karma amani ya hensi, sha amani ya shinji haharmwe haki. Garomba mungu, ka siwa starabu, waese lugha ya ki mangaito ni lugha ya ki arabu. Wajau, garzuka uhenda,
ribwela tsono nodo sontsipia rirenge le fovula hatu okay vanhu ensia waswili keti ya janibwa siasa fulani au ya dhamana siasa fulani sangi ya wakomor au jindifu hao watanganyie ramba kaya ngari ziyo banu ngedi ngoi umro unu sausi hiyo banu wakawalazimu usihe pia ata ila haya nadaele risari waswili abunge likalimala hatu leo ngarendao zendiyo za hatu sons ritanganyie hasons rihutie hasons rimambie mjewir dhualimu mwiti utina haya ukaya hapata nti hatu haibu harma ule mekukami rekande harma zenido rekande harma masonamu hema picha hema gazeti ikande zitekelezi wao hapatenti yatu aibu. Namna daraja enda mno. Yaibu hiyo yele ya umoja wa Afrika. Awonge umtanga ni hawa hatu. Mwuko ujoka uja uhose. Aibu hiyo. Yonese vala umashababi wa heko morua ronesa utayarifo hao. Ka siwaze wa hao. Siwa jomba hao. Siwa huwao. Siwa ndo urenga ze dhwama na zahatu, ze dhwamiri zahatu, nike isharafa ya hensi hatu, inamna raihundano wa rifisayo, ili maudu, wajoka hui endesa, armensi ini, wajoka hui panga, wajoka hui nikaze toma apia, ike uo masuja, je masuja, waandisa nangu wakati wa masimu uja leo. Yo amuftasar ile kalima la hatula leo garaji tayarishao kumwelezani haina usiku rangumu maudu ya hoa izo kama katika nsimia wa resistance yani insha Allah nyezi majori nika taufiki ya hae vikenga santi pia gari toa wensi hatu ongamanya sisiwa gari heza ugo juu ilawe uudu nechida yeka ude ya darizi nyezi mgari janli yuka ya eshetwa ninunga ila wao nyezi mgari janli ya wajau yuka ya ngari za lisao kumori ya nimeni mana zun nyezi mga harambia inna mal usri yusra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.